Najua swali kubwa linakuja hapa kwamba hawa wanaotengeneza video YouTube wanatengenezaje hela? Wanapataje hela? Wanapataje malipo? Wanalipwa kwa njia gani? Je, mimi nikianza kutengeneza nitalipwa kwa njia gani? Yeah. Karibu sana upate kuelewa kwa ajili gani hichi kitu kinatokea na kwa na namna gani watu wanapata pesa. Kwa jina naitwa Sitoti Metili. Karibu tena kwenye shule digital. Yeah. Ngoja nikueleweshe kitu kimoja kwamba kadri jinsi unavyoangalia video za watu YouTube, jinsi unavyomwangalia Millard Ayo, jinsi unavyomwangalia Yaston Town, unavyomwangalia Salama, jinsi unavyomwangalia unavyoiangalia EATV, ITV, na vitu vingine vyote katika YouTube, jua unawasaidia kulipa. Na pia na wewe pia unasaidiwa kupata taarifa. Kwa hiyo ni 50-50 kwa namna moja nyingine. Mtu analipwaje YouTube? YouTube kuna matangazo yanayojitokeza. Matangazo yanaweza katokea matano au yakatokea manne. Kuna application unaweza ukidownload ambayo ukisema download kwamba inamaanisha kwamba unafaidika wewe, labda katika kupata ile application unamfaidisha yule mwenye kutengeneza video kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo unatakiwa kuelewa kabisa kwamba wewe unayetazama video unamlipa yule anayetengeneza video. Kuna video ambazo kuna matangazo ambayo huwezi ukayavuka, ambayo huwezi ukayasogeza, inabidi yaishe kwanza ili mwenzako aweze kuingiza. Na sio mwenzako tu, na YouTube nayo iweze kutengeneza hela ya kuweza kuendesha na kulipa our creators ambao wanatengeneza, ikiwemo our creators. Yako matangazo matano kwa namna moja. Liko tangazo linalojitokeza ambalo utaweza kulisogeza, utasubiria liishe. Yako matangazo mengine ambayo unaweza ukayaskip. Lakini pia ziko application ambazo unaweza ukazidownload kupitia katika page, katika ile ile application ya YouTube. Kwa namna moja nyingine wewe pia unasaidia katika kuwalipa hawa watu hela. Kwa hiyo kama ulikuwa hujaelewa, naomba uelewe sasa kwamba wewe pia ni mmoja wapo wa kuwasaidia kuwalipa our creators pesa, kumlipa Millard Ayo. Kwa hiyo anayemlipa Millard Ayo ni wewe mtazamaji. Millard Ayo anaweza kaangalia labda kwa dakika limoja au kwa dakika moja labda na watu 2000, au watu 2000 wamemlipa Millard Ayo. YouTube itachukua 55% au 60% ya pesa yao. Inakuwa ni hivi. Creator kama creator atachukua 54% ya pesa yake. YouTube kama YouTube watachukua shilingi au watachukua 46% ya pesa yao. Kwa namna moja au nyingine wewe hapo unapata nafasi ya kumlipa creator ambaye anatengeneza ile video. Natumaini umenielewa, usipate sana shida, usipate kupambana nayo. Lakini naamini wale creator wenzangu mnajua kabisa kwamba kuna maeneo matano unatakiwa kuhakikisha kwamba video zako zimekuwa monetize. Lakini zinakuwaje monetize? Hakikisha kuwa umefikisha viewers, umefikisha subscribers 1000, subscribers 1000 na watch minutes unatakiwa kuwa nayo 4000. Ukiwa umefikia hapo, umejitengenezea mazingira ya wewe kuweza kulipwa. Asante sana kwa kutazama Shule Digital. Naomba uendelee kuwa pamoja nasi, naomba uendelee kunisikiliza. Elimu iko mbele yako. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine fanya ku like, ku comment na ku subscribe. Asante.